Hizo kwanza hizo socks umetoa wapi? Nimepewa na John Boko. Unajisikiaje kupewa socks na John Rafael Boko? Vizuri sana. Kama Mungu pia kanishukia leo da. Sababu ya kumfuata John Boko akupe socks ilikuwa nini? Kwanza nilikuwa nimeshamwomba tangia zamani akasema dogo siku yake muisha. Sasa ndio kwa tunaye. Sasa watu siombe game nikasema hivyo hivyo hata kama kinizua nisije tena huko. Haina shida cha msingi inshallah. Labda hizo socks alizokupa wewe unaenda kuzifaa zinakutosha? Ndio, mimi mwenyewe play football, mimi utege huu. Cheza middle namba 6. Sana. Hata Mungu akimsaidia mbele ndio anaanza akachukua mfungaji bora, Mungu amsaidie. Unamwambiaje Boko sasa? Ah, ninamwambia Boko awe na moyo hivyo hivyo. Endelea kukupatia vitu angalau atakachopata. Akiwa amekosa basi tujue amekosa. Lakini akiwa nacho anakupa.